Mimi kama seneta sina budget allocation katika ofisi yangu ya kusaidia na wananchi. Lakini ninatembea kwa well-wishers wote kutafuta namna ambaye ninaweza kusaidia. Leo nimeweza kupata tani 20 ya unga ya ugali ambaye inaweza kufeed family 4,000 katika Isiolo County. Na vile ambavyo nimegawa, nimesema lazima kila community ambaye inaishi katika Isiolo, hata kama ni kidogo, hiyo community wapate. Na sio kila mtu apate, lakini wale ambaye wameathirika zaidi. Kwa sababu kila community wako na system yao ya kujua ya kwamba ni nani yako na shida zaidi. Because of cosmopolitan situation in our county, nimesema lazima to address it in that manner. Of course ni kidogo, lakini kidogo kidogo ujaza kibaba. Jumatatu pia kuna wafadhili ambaye wanakuja na wataweza kufeed watu 1,300. Month ago nilituma 460 per bag of maize and rice to all the three sub-counties ambazo zinaendelea. So nyinyi pengine mnaona inatoka national government, mnaona sisi hatusukumi pale juu, lakini tunasukuma yale ambaye tunaweza. Mkijua program yetu, kila usubuhi tunaamka tunagonga kila ofisi mlango tuone namna tutasaidia watu wetu. So kwa hivyo shida iko katika urban center na pia iko katika wale wafugaji. Kwanza wale wafugaji mifugo zote zimeisha. So lazima tujue kama Kenya ama kama county tuone wale ambaye walikuwa wanategemea mifugo tutawasaidia namna gani baada ya hii disaster. Leaders are supportive of the masses. We as leaders, we are very appreciative about them. Specifically, our senator, she has been with us all the way through. We see how she's trying to go all corners to get some support for us.